Thank you. Even now, I know it's good. Okay. Oh, good evening. Mm-hmm. Hey, me, I've been an hour. Yeah. Me and Jeremiah. Got an easy one. Yeah, yeah, no, I'm throwing that one as soon as I get it. Yeah. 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 Unaanza nyumba yako mzuri, unaweza kulala kwa baridi. Nyumba pekee unalipa pesa mingi. Nice. Naona hii. Hii logo ya Coleman. Naona venye Steve atakuwa anahangaika hapa. Lazima uje hapo kwa hii. Wacha uone nikimaliza yangu before Steve. Ah, si ndio? Okay. So naona kutoa direction hapo. Sasa hii inafaa kwa Andrew. Unajua na Andrew umetoa hiyo kitu mpaka umefikisha hapa. Sasa hapo.